na mfanye kazi bila woga. Ni aibu kwa kumuona askari polisi mwenye silaha ananyanganywa silaha na silaha anayo. Ni aibu, na nasema hiyo ni aibu. Paka jambaza kunyanganya silaha na wewe una silaha. Alafu unakwenda unaripoti juu kwa OCD, kwa RPC nimenyanganywa silaha na wewe uko mzima na silaha imeondoka. Ni aibu kwa jeshi la polisi. Hili mlisimamie. Hakuna kunyanganywa silaha sasa. Ndivyo tulivyofundishwa. Na ndio maana mnapewa silaha kulinda, uwezo ukapewa silaha ya kulinda ya maonyesho. Maonyesho yako gallery. Lakini ukishapewa silaha, mtu akicheza nayo lazima umie nayo. Najua mmenielewa kwa sasa. Otherwise mimi nawashukuru, asanteni, nimefanya usajili wangu. I hope na wengine watafanya hivyo. Na Mungu awabariki sana jeshi la polisi.